chance. Mira que quicho, mira que quicho. ¡De Rafael! Go pero güey se acende. Ni todo el mundo un día un chévere no. Más un día se me sale a mi choco con uno. Hola, ¿qué es lo que hago? Eso, casa para también el maíz, la plata. Nenda con pasión de nani, el logo, el cubo. A ver, ¿qué es Kisha? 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 Vamos a tener tu que. Con peleca, vamos con un nudo. Tiene pesa, más escualón. Tiene esta cosa, eso se me saque, eso no se dice. Tiene esta cosa, blá, eh. Aquí en la yarima. Ay, umeanza mambo yako tena. Hebu. Ah ah ah. Wewe. Ah,
Aliana, ¿qué hay yo? Abdullah, Abdul, boleh Abdul, usian deh Abdul.
Hamna shida, itakuja tu hamna shida. Abdul, fungua Abdul. Kale hawa chibigani boy. Wana uje sasa hivi takaanza kile kitu ni kule, vikitu ni kule. Sasa hivi ndio ndio. Haya, funga hiyo. Abdul, funga Abdul. Bravo Abdul. Nice. Nice. Wende baba hapo kaboni. Ndio baada ya Yesu wangu na Yesu. Wala kupigwa ndio ndio na kufundoa nipiteni yake hai. Abdul Boli, Abdul Boli. Njoo Abdul, fata boli. Hivi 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 hivi. Abdul ni yako hiyo. Usisimame. Bas. Mpe Abdul. Abdul mite, njoo. Aya aya aya. Fanya mkono haraka. Aya. Nice. Abdul ni yako. Line, line hiyo hiyo njia tufuata. Hakuwezi huyo. Bravo. Haya, funga tena. We. Abdul ni yako hiyo. Yasir. Washale. Shale wakumbushe. Shale ambite na ambite mbe wakumbushe. Ah, waja, waja tu. Lee iwe ambite, waja. Haya, haya, haya. Nyuma usifate huyu. Msawa haya, funga Abdul ni yako. Yasir. Yasir hakuwezi huyo. Abdul fata poli. Mpe Abdul, mpe. Haya, mpe Yasir. Ah, Yasir, Yasir fata poli bana. Hakuwezi huyo, anabura. Ah. Ah, endelee boli. Enda. Cheza bana, cheza, cheza. Cheza wewe unasubiri nini? Ngoma ngo cheza, cheza bana. Cheza boli. Wacha kianguka hata kuzini. Boli ndio wikasirika. Mwambie ah. Wapi? Ambite sura sura la taala funde maka nyingine tuko na kwa harara tukasema. Inje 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 bana we. Gani darawile listi. Na ugola lule hata. Mbao mbili sasa. Tulizeni, tulize boli, tulize. Aya, mrekeje yeye umpe. Sawa, bale juu juu. Juu juu umpe. Aya, funga. Nice. Tena tena tena. Njoo njoo Abdul, njoo boli boli. Aya, hiyo ni mbao, mbao hiyo, mbao. Mbao. Si mbao, ni mbao. Aya, hakuwezi huyu uongo. Hivo hivo, nice. Nice, nice. Two nil, two nil, si three, two nil. Two nil. Three itakucha sasa hivi. Aya, ya tatu ndo hiyo. Aya, ya tatu ndo hiyo. Ya tatu hiyo. Jeni mwenyewe amipanik, wallahi. Hey! Weka boli. Weka boli Ali. Ali weka boli. Weka boli. Ali weka boli. Weka boli, weka boli. Wewe tulia cheza boli. Wataka boli ama nini? Cheza. Wewe angalia sasa ile refa je ongea muendelea sasa itezeni. Ah, weka. Anaambia mimi tulia uwajako. Hebu nilete hiyo rivi bana. Nitambeleja. Mimi naongea unisikie. Sasa wewe hata ute uongee. Kwa serious naambia play nataka ni firimbi kupiga firimbi. Kipiga firimbi watastopisha. Ndio stopisha kwa sema ni baba. Ref nasi stopar leo. Yaani Volki wala de yaani sana kwa mahatu mana huyo. Volki.
Ah, imeingia Juma. Wewe bwana wacheni mambo zenu. Bona hiyo. Ah, hadi ubiaza. Nice, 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 nice. Haya mbao ya tatu hiyo. Ya tatu hiyo. Aya aya njoo njoo Yasir Yasir katikati hapo Yasir Yasir njoo Yasir hakuwezi uongo uongo hakuwezi Abdul kwako tu aya hakuwezi anabura tu huyo Hakuwezi uongo, uongo. Yes, yes. Kona, kona. Wea, nuka, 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 baba. Wea, rifu, mwona, mwona huyo. Yasir yako. Nice, nice Yasir. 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 Nice, nice. Ten Abdul, ten Abdul. Aini yako yako. Abdul, hivi hivyo. Nice, Abdul. Tena, tena. Pata, pata. Yako bado. Hapo, hapo, hapo. Hiyo lane. Hapo, hapo, simama. Hapo, hapo. Hapo, hapo. Hawezi kupeleka. Hapo, hapo. Abdul, ni yako hiyo. Chukua ni yako. Haya hiyo lane. Hiyo lane hii hapo. Ushaelewa kijana. Hapo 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 hapo. Nice. Ehe, hivyo ndo nataka. Abdul. Eh. Haya mbe mbe. Bao hiyo. Funga. Haya. Aye, call kiga. Aye, to call kigo eh. Toka acha refresh sema. Bani, sale viti leo. Aya basi. Tosha hapo. Uda hak da basi. Uda hak basi sidio. Hak hak. Wataka nani anaingia? Ah wewe ukiingia hapo utaleta nguo. Bani. Ja mimi ndo mpunzika. Ukiingia utaleta mimi najua. Utafunga. Haya ni yako Abdul. Ah. Ni yako sasa. Acha acho, acha acha basi. Rivri akisema amesema, acha na naye. Zero zero gani? Hiyo ndio ya kwanza. Mbao hiyo. Kiba mwenyewe amepanika. Aya. Ah,
Amechoka. Amechoka kweli. Oye, Rudy, Rudy. Nice, nice. Wataka ubidisha hado tena. Wawo yewe wana shanga. Tumekomboa tatu tukafunga. Kifua. Mesha, mesha. Hado. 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 Ah, uso bahati ya kufunga. Hana bahati. Yeah.
Ale! Ale!